pigo. Vipi mume wangu? Kuna tatizo? Ni ndoto tu. Oh, sawa. Kwa hiyo umefikiria kile nilichokuambia jana usiku? Ndio. Mimi nimekubali na kuishi kwenu. Vizuri. Asante. Vipi mume wangu? Mbona uko kwenye hali hiyo? Mimi niko poa tu. Unajua mume wangu, mimi ni mke wako. Nakufahamu vizuri sana. Fahamu ukiwa kwenye hali nzuri, ukiwa kwenye hali mbaya. Kwa hiyo usinifiche. Kuna kitu. Usijali. Mimi niko sawa. Lakini mume wangu, mimi usiwe na wasiwasi, wala usiwe na mawazo. Kwa sababu tayari mimi mkeo nishakutafutia kazi. Kazi gani? Kwa hiyo unachagua kazi? Hapana. Sio kuwa nachagua kazi. Basi sawa. Kuhusiana na swala la kazi na ni kazi gani, hilo halikuhusu. Niachie mimi mkeo. Kwa sababu siwezi kukutumbukiza kwenye shimo la taka. Unapaswa kujua tu kwamba tayari mkeo ameshakutafutia kazi. Sawa. Sawa mume wangu. Haya. Nakupenda. Pigo, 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 pigo. Mapenzi yakipungua, maneno yanazidi kuma. Sisi binadamu kuna kupata na kukosa. Hilo uliewe, subira kwetu muhimu, saluti. Nasi tutashika. Pigo, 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 pigo. Mama, kumbe upo huku. Shikamoo. Zawadi, hivi mnafikiria nini hadi sasa? Mama, nimetoka kuongea na mume wangu. Kuna kazi amepata. Kwa hiyo siku sio nyingi ataanza kazi. Kwa hiyo kila kitu mama kitakuwa sawa. Yaani matatizo yote yataisha. Uwe mjinga kweli, tena sio mjinga kidogo, full screen. Mimi niliyajua haya yatatokea, na ndio maana nilikuambia usiolewe na huyu mwanamume. Lakini mwanangu, ulifanya nini? Uliziba masikio yako. Sasa acha yakukute, maana mwana kulikoroga mwana kulinywa, tena ulinywe kabla halijaganda.
Lakini mama, hakuna cha lakini. Wewe ungekuwa na akili kama zangu mimi, wala usingepata tabu. Maana mimi wakati nampata baba yako hakuwa falafala kama huyu wa kwako huyu. Mama. Mama nini? Wewe mjinga sana wewe. Sasa wewe nenda tu, lakini lazima ukweli nikwambie. Wakati wenzao wanachagua wanaume wakapanga mipango yao, wewe unaenda kuleta tu, unazoazoa tu, unalala tu mundani na huyo mume wako analala tu mundani kama maiti hivi. Utazani amechangia tofali mundani. Sasa nawaambia hivi, mtoke mundani. Mbapo shani kata mudi. Hata vyombo vyenyewe naona shida kuosha sasa. Ananiambia tumechange, dunia inatuzungusha, lakini mimi bado yule niliyemshika kwa shida. Kila status ni mafanikio, lakini macho yanaficha maumivu ya ndani, anayapaka rangi juu juu. Siku zile za kutembea bila tanauli. Samahani kwa kuchelewa. Wala haujachelewa. Tena umefika muda mwafaka kabisa. Vipi? Ungependa kutumia kinywaji gani? Hapana. Usiniagize kinywaji chochote. Nipo vizuri. Sawa. Uwanja ni wako. Kwa hiyo kuwa huru kabisa. Hebu niambie, ulitaka nikusaidie kitu gani? Nini? Shida yangu kubwa. Nilikuwa naomba umsaidie mume wangu umpatie kazi. Kwa sasa hizi yuko tu nyumbani na hana kazi yoyote. Na ninajua na uwezo wa kumsaidia kupata kazi. Na kuomba, niko chini ya miguu yako. Zawadi, ni muda mrefu sana nilitangaza upendo juu yako, lakini haukuweza kunielewa kabisa yani. Cheki leo unapopata tabu. Ila usijali, mume wako kazi amepata, ila kuna sharti. Sharti gani? Penzi. We Mapombe! Mapombe, kiburi Yaani kelele zote hizi zinazopiga hapa, wewe umelala tu. Yaani umejinyoosha tu. Mwenzako ameamka hapa, ameenda kutafuta huko riziki, labda tutapata angalau mkono uende kinywani. We bado umejinyoosha tu. Yaani utafikiri nyumba ya kwako, au umechangia tofali, au ulileta tripu ya mchanga. Sasa nisikilize. Shika ufagio. Ufagio uko nje. Ukimaliza upige deki chooni. Baada ya hapo uoshe vyombo. Ukimaliza vyombo upike, mimi naondoka. Sawa? Sawa mama. Sawa mama. Ndevu zile. Wewe. Leo pesa mchukie, mateso azalani. Tulikuwa mikono tupu, lakini furaha tulipata. Pigo, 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 pigo. Moyo kuna pigwa na majibu yasioeleweka. Pigo, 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 pigo. Mapenzi yakipungua, maneno yanazidi kuma. Sisi binadamu kuna kupatana, kukosa hilo uliewe. Subira kwetu muhimu, saluti. Nasi tutashika. Pigo, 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 pigo. Zawadi, hapa ndo ofisini kwangu. Kwa kesho muda wote wewe mlete tu. Sawa? Sawa, hamna shida. Basi sawa, acha nikutembeze kidogo uangalie engo.
Nakuamini. Shemu huyo. Vipi uko poa? Safi, karibu shemu. Asante. Ngo tukulie kiti. Karibu ukae. Asante sana shemeji yangu. Oh, shemeji yangu. Vipi wenyewe nimewakuta? Wametoka kidogo shemeji. Ila nafikiri muda si mrefu atarudi. Vipi kuhusu kazi shemeji? Kuna mambo yangu kidogo nasikilizia hapa. Nafikiri akikaa sawa, muda si mrefu nitaanza kazi. Sawa. Mama huyo. Wewe, yaani toka asubuhi naondoka hapa, unaosha vyombo, yaani unaosha vyombo, unachezea tu, unanawa tu, yaani cha maana unachokifanya hapa hakuna. Hivi hata kupika wewe umepika kweli? Hapana mama, nilikuwa nasubiria kuosha vyombo hapa ndipo nipike. Nilikuwa nasubiri nioshe vyombo hapa ndipo nipike. Unamwambia nani kwanza maneno hayo? Unisubiri mimi narudi ndo unataka kupika. Maana sio usubiri uoshe vyombo, unanisubiri mimi narudi nakuja hapa, wewe ndo kakae jikoni. Sasa mimi njaa imenishika, bado nakula saa ngapi wewe mbwa? Karibu mwanangu Kidawa. Asante sana mama. Vipi wazima hapa? Hapa wazima tu, sijui uko nyumbani. Mama mimi nipo salama. Vipi Zawadi yuko wapi? Zawadi? Zawadi umkute hapa saa hizi. Zawadi hawezi kukaa hapa saa hizi. Zawadi mchacharikaji mwanangu. Zawadi ana mitikasi yake. Sasa hivi ameenda kutafuta kazi huko ili mradi mkono uende kinywani. Ukiona watu tunabaki hapa, basi ni wanawake tu tunaosha vyombo. Lakini wengine wanaume wameenda kutafuta. Alafu usichokijua mwanangu, maisha sasa hivi ni kutafuta na sio kutafutana. Upo mwanangu? Ni kweli mama, lakini kelele za karamu zinaziba sauti ya Namira. Pigo, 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 moyo kona pigwa na majibu yasiyoeleweka. Zawadi mwanangu, naomba unisamehe yale yaliyotokea leo, lakini naomba unisikilize kwanza. Hili tu tutakaloliongea hapa, naomba unisikilize. Unajua Zawadi, wewe ni mtoto wangu mimi wa pekee. Yaani nikisema wa pekee kama ngozi. Tena afadhali ngozi watu wanaifanyia makeup. Ukasema kama ziko mbili, kumbe ndio ile ile. Lakini mimi tuko wewe tu. Lakini kuna kitendo mimi kinanichukiza. Ni wewe kuniletea dume humu ndani, ambayo yeye huyo dume anajua kabisa kwamba hii dunia ikoje. Mimi namfuga tu hapa. Mtu yuko apeche ya lolo kajamba nani lugha ya mjusi. Yaani yupo tu mtenga mzigo wa kuni. Sasa mimi siwezi. Si unanielewa? Mama, wewe ni mama yangu na ninakuheshimu sana. Ila naomba unisikilize kitu kimoja. Mapombe ni mume wangu mimi. Na sio mume wangu tu. Ninampenda. Kwa hali yoyote alikuwa nayo, nitasimama upande wake. Siwezi kumwacha. Lakini mama, mbona umekuwa msaulifu mama yangu? Si ni wewe mama? Kipindi Mapombe ana pesa, ulieleza kila aina ya shida zako. Kaka wa watu bila hiana alisimama na wewe. Alikusaidia. Mama uliumwa nusu kufa, Mapombe alitoa pesa zake. Alisimama na wewe. Hakukunyanyasa wala hakuangalia huyu mama mkwe ni maskini. Leo Mapombe hana pesa, amekuwa mzigo kwako. Kwa nini hakuwa mzigo kwako kipindi ana pesa?
Kwa nini awe mzigo kwako leo tu? Kisa mapombe yameshuka. Mama, haya ni maisha. Kuna kupanda na kushuka. Leo ni mapombe, kesho hatujui utakuwa nani. Ama kweli mwenye mapenzi haoni hata kama macho anayo. Wewe wakuniambia mimi maneno hayo. Sasa kunisaidia mapombe mimi ni haki yake. Umesikia wewe? Yaani haki yake kabisa, sababu mimi mama mkwe wake. Sasa unataka nimlipe? Basi mimi nitamlipa hizo hela zake. Mama, lakini mimi sina maana hiyo. Ila nini? Ila nini? Wewe mimi najua yule mwanamume hana chochote anachokusaidia wewe isipokuwa mapenzi tu. Inaelekea kuna sehemu anakuwasha vizuri sana. Maana naona ajabu kabisa kwa msichana kama wewe mwanangu, jinsi ulivyokuwa mzuri. Unamng'ang'ania yule bwana. Sasa nisikilize. Mimi hivyo visenti vyenu hivyo nitawalipa. Sio shida zangu. Mimi nitalipa hizo pesa. Kwanza toka hapa chumbani. Toka! Mama. Toka! Mama nini? Toka! Ondoka! Pigo, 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 pigo. Moyo kona pigwa na majibu yasiyoeleweka. Kila binadamu anapitia changamoto nyingi sana kwenye hii dunia. Ila tunatofautiana katika hayo matatizo. Najua unapitia wakati mgumu sana Mapombe. Lakini nakupaswa uwe mkakamavu. Usikate tamaa mume wangu. Niamini, nitakuwa upande wako muda wote, nyakati zote. Sitokuacha mume wangu. Sitokuacha kwa nyakati yoyote ile. Iwe kwa shida, kwa raha, tutakuwa wote. Mdogo, mimi naomba uende kuongea na mama. Mwambie naomba mvumilie basi mume wangu katika kipindi hiki anachokipitia. Sisi wenyewe hatupenda kupita katika hali hii. Ila haya ni mapito tu mdogo. Lakini mama anasahau kipindi ambacho mume wangu Mapombe alikuwa na pesa, alikuwa akimsaidia mama, akimsaidia kila kitu. Lakini leo hii mama anamdhalilisha mume wangu, anamwambia osha vyombo, tena hata mbele za watu. Akikutana kwa barabara mama anampiga, anamwongelea maneno mabaya mbele za watu, anamdhalilisha, tena maneno ya aibu. Mdogo, nimechoka mdogo. Naomba uende kazungumze na mama, ananitia aibu, anamdhalilisha sana mume wangu. Kwa nini mama afanye hayo yote? Ni kwa sababu tulio Mapombe ana hela kweli? Kwa nini kipindi Mapombe ana pesa mama alikuwa hamtukani? Mdogo, mimi sijapenda kabisa mdogo. Mimi nimekuelewa sana Zawadi binti yangu. Na sioni hata sababu ya wewe kulia. Hebu nyamaza, inatosha sasa. Kwa sababu kama ukilia unaweza kumaliza maji mwilini. Lakini inaniuma mdogo. Mapombe ni mume wangu mimi. Inaniuma mdogo. Hebu nyamaza. Nimeshakuelewa. Mimi nitaongea na mama yako. Kila kitu kitakuwa sawa. Sawa? Jamani. Usilie basi. Mbona hivyo? Hebu jikaze. Hili ni jambo dogo sana na mimi litaisha. Mbona kama si yeye, yupo tofauti na zamani. Sauti imebadilika, macho haya ningali. Nimwambie nini aelewe, chuki imejaa moyoni. Anasema niko sawa, ila vitendo vyanikataa. Alinyama, namuona kama mshikaji yuko na watu hapo, au dakika za jioni wateja wametokea? Hamna, huyu ni mfanyakazi mpya.
Mimi nikajua wateja mwanangu, tupige mshindo wa mwisho tukalae na midoso. Baridi, ngoja tusikilizie. Umeona huyo mshikaji? Amekuja kuombewa kazi na demu wake. Yaani mshikaji demu wake ndio malaya? Amini. Sema Baridi kama akipata nafasi mkumbushe. Kupata kazi ni rahisi, ila kupoteza kazi ni dakika 0 tu. Mimi nadhani eneo lote tayari ushaliona. Kwa hiyo muda wowote, saa yoyote, karibu ofisini. Kaka, mimi kwanza natoa shukrani zangu kwako. Asante sana kwa kusaidia kupata kazi. Maana nilikuwa tafuta kazi muda mrefu sana. Hatimaye leo nimepata. Asante sana. Linyama, sema. Njoo ndugu yangu mara moja. Ngoja nikasikilize. Baridi. Kama mwenye anaonekana mlaini, kazi anaweza kweli, hizi kazi zenyewe ngumu hizi. Ngoja tuone. Sasa hivi jamani. Salama. Karibuni sana. Asante. Linyama. Naam. Jina lake naitwa Mapombe. Kuanzia sasa ni mfanyakazi mwenzetu. Sawa. Baza, karibu sana. Asante kaka. Karibu sana. Karibu. Sawa. Mume wangu, mimi nikutakia kazi njema. Mungu akulinde. Na kwako pia. Baadaye basi. Sawa mume wangu, nakupenda. Nakupenda pia. Mimi nadhani kila kitu ushamaliza. Ni wakati wako sasa. Tunaweza tukaenda. Tuanze tu. Nini? Tumeongea mambo mengi sana. Na muda tayari umeshaenda. Mimi nataka niondoke nirudi nyumbani. Zawadi, usitaki kwamba uniambie kwamba umefika vitani, alafu utaki kupambana, si ndio? Kwa hiyo vipi? Au nipi? Siwezi kufanya mapenzi bila kinga. Kwa hiyo niende nikafuate kinga, si ndio? Ikiwezekana. Shikamoo. Marahaba. Samahani, njoo tuongee kidogo. Vipi mwenzangu? Huko ulikotoka kuna chochote ulichoambulia? Hapana mama. Ila kuna mambo yangu kidogo naweka sawa. Na mimi nakikaa sawa haya, kila kitu kitakuwa vizuri. Kwa hiyo usijali.
we baba, kwani wewe kabila gani? Mimi ni Mluguru mama. Kwani vipi? Mungu wangu, nakuomba unisamehe kwa kumsaliti mume wangu. Sikupenda kuyafanya haya yote, ila najaribu kumtoa mume wangu katika hali mbaya ya kiuchumi. Samahani Mapombe mume wangu, samahani sana. Nimefanikiwa. Sio kwa Mluguru wewe. Yaani Waluguru nao wajua mimi walivyochangamka. Hebu nenda Manzese darajani ukawaone kwanza wanavyoongoza kwa wizi wa simu. Lakini wewe unasema Mluguru gani? Unashindwa hata na mkeo. Unakula bure, unalala bure, inakushinda hata hela mfukoni huna. Ina maana wewe hapo ulipo ni KKM. Ina maana kula kulala kwa mkweo. Alafu unajiita wewe Mluguru. Ala, acha upuuzi huo bwana. Inatosha mama. Nimekuelewa. Yaani unaenda kulala mchana huo ndio kazi yako hiyo. Haya, njozi njema. Eti afu mimi ndio Mluguru mimi. Mluguru wanakuwa hivi. Waluguru mimi nawajua, akina Kibena, akina Mkude, watasikia tuko. Hayo maboga mjomba yanakuja, lakini sasa tunawenda wewe nani wewe? Jinga bure tu. Mbona kama si yeye, yupo tofauti na zamani. Sauti imebadilika, macho haya ningali. Nimwambie nini aelewe, chuki imejaa moyoni. Anasema niko sawa, ila vitendo vyanikataa. Wangu mimi wa pekee. Rafiki yangu, vipi mbona kinyonge kiasi hiko? Kidawa, mambo kwangu yamezidi kuwa magumu na sijui nifanye nini. Kivipi sasa? Mbona sikuelewi? Mamangu ameniambia eti nimwombe talaka Mapombe. Hivi ingekuwa wewe ungeweza? Talaka tena? Hilo sio jambo jema kabisa rafiki yangu. Na kwa nini umwombe talaka mume wako? Au kwa sababu sasa hivi shemeji yangu ana hela? Ila kumbuka, hiki ni kipindi cha mpito tu. Kingine, sio kila anayozungumzwa na wakubwa basi tuyafuate. Inatakiwa tukifanyia uchunguzi kwanza. Sawa? Twende unisindikize sehemu. Nilimpa siri zangu, akazihifadhi rohoni. Leo pesa mchukie, mateso azalani. Tulikuwa mikono tupu, lakini furaha tulipata. Pigo, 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 pigo. Moyo kuna pigwa na majibu yasioeleweka. Pigo, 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 pigo. Mapenzi yakipungua, maneno yanazidi kuma. Sisi binadamu kuna kupata na kukosa, hilo uliewe. Subira kwetu muhimu saluji, nasi tutashika. Pigo, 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 pigo. Karibuni. Mngependa nihudumie vinywaji gani? Naomba Kesprite ya baridi sana. Madam hapo. Naomba minda nyeusi baridi. Sawa. Rafiki yangu Zawadi, mara nyingi nikiwa na mawazo napenda sana kuja kupumzika hapa.
Pazuri. Nishawahi kuja. Oh. Kumbe na wewe unapenda kuja hapa? Mara moja. Naomba nifungue tu nisikutese. Na nikavunja chupa hapa nikalipa. Au nataka ufunguliwe? Nitajifungulia mwenyewe, hata usijali. Una glasi? Kitu cha baridi kinashuka tumboni. Unakunywaje soda kama mtoto? Ila vumilia tu mume wangu. Maana mwanzo huwa ni mgumu. Tuzoea. Ni kweli unachokisema. Kwa sasa natubidi tuwe vumilivu tu. Ni kweli. Ila naomba nikuulize kitu mume wangu kama hautojali. Uliza. Kwa mfano mimi mke wako ukasikia na kusaliti, utachukua maamuzi gani? Sitofanya jambo lolote lile. Maana Waswahili wanasema kama una pesa uwe sawa na lofa tu. Umefika mbali huko mume wangu. Kwani wanaosaliti wamezao wote wanakuwa malofa? Wanakuwa hawana pesa? Inategemea. Lakini kama tukiambiwa tuchague watu watu 80%, kama sio 80% au 70%, zote zitaangukia huko. Sawa. Tuache mume wangu. Tujiandae tulale. Sawa. Ngoja mimi nijiandae. Hapo. Oa mwanangu, oa mtoto mwanangu anajiachia. Oa mwanangu kwenye 1 na 2 mtoto mwanangu. Oa mwanangu mtoto anajiachia kwenye bedi mwanangu, hatari mwanangu, kinanda ni mwanangu. Hebu muoneshe mwana kwanza wewe. Huyu mtoto mwanangu akitanga wewe. Shika kwa simu. Oa, sio moja oa mwanangu, haya matusi. Huyu mtoto mimi nikipiga bao likimwagika nje mimi nalizoa narudisha ndani. Huyu lazima anizalie mtoto mwenyewe kisu kama hichi. Oa mwanangu na balaa. Hiki mtoto ili mwanangu. Jamani mtoto. Oh, lifaidi mzee. Shofa! Fala mwenyewe mwanao vipi unasitukana kama hivyo? Matibia niache nimuoneshe choo. Niache. Wewe mambo kazi ya mwenyewe kwa muuni. Mimi simwachi. Choko. Mama, hivi unajua jirani yetu kauza eneo lake? Anauza? Sio anauza, kashauza. Kauza tena kujenga juzi tu. Na leo anaondoka. Watu wenye pesa sio wenzako lakini. Ndio, juzi nimekuta kule ana eneo lingine, akasema hapa si ana banabana. Labda kulikoni tena? Mbona tunasituana jamani? Ha? Mapambe. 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 Jamani, mbona tunasituana namna hii jamani? Kulikoni? Haya makubwa. Ukisikia nguruwe kavaa kokoko ndio huku na kuku kavaa laizoni.
Mapambe! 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 Niache! Kwa hiyo umenithamini kwa Baraka kwa hiyo mabwana zako, si ndio? Mapambe, nimesema siwezi kukuacha. Siwezi kukuacha Mapambe. Bado utabaki kuwa mume wangu. Utabaki kuwa mume wangu Mapambe. Huwezi kwenda sehemu yoyote. Na usichokijua Mapambe, mimi sio malaya. Mimi sio malaya Mapambe. Sipo hivyo. Wewe ni malaya. Mimi sio malaya Mapambe. Mapambe, wewe ni sababu ya mimi kuwa hivi. Nilikuwa malaya kwa sababu yako wewe. Nimefanya kila kitu cha uchawi kwa sababu yako wewe, lakini leo unanifanyia hivi kweli? Mapambe, haya ndio malipo yangu kwako. Nakupenda sana mume wangu. Sijafanya yote kwa kupenda, nimefanya yote kwa upendo wangu kwako. Nilikuwa nakuona unapitia matatizo mengi sana. Nilifanya yote kuficha aibu yako kwa mama. Nimetoa utu wangu kwa ajili yako wewe uweze kupata kazi. Sikufanya kwa makusudi, lakini wewe umeamua kunilipa hayo uliyoamua kunilipa Mapambe. Sawa, unaweza kwenda. Siwezi kukulazimisha uishi na mimi. Si umechagua kuondoka? Basi ondoka. Naomba nisamehe. Unaniambia tumechange, dunia inatuzungusha, lakini mimi bado yule niliyemshika kwa shida. Kila status ni mafanikio, lakini macho yanaficha maumivu ya ndani, anayapaka rangi juu juu. Siku zile za kutembea bila tanauli, tulicheka njaa tukafagia njia kesho. Sasa meza imejaa, lakini viti vimepungua. Kelele za karamu zinaziba sauti ya Namira. Pigo, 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 moyo kona pigwa na majibu yasiyoeleweka. Pigo, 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 mapenzi yakipungua, maneno yanazidi kuma. Yaani ile kama wanatoka na watoke tu. Kwanza nashukuru, tena nashukuru kabisa kunijazia choto. Na unajichekesha chekesha nini hapa kama kaaba kaona bia? Kwenda huko. Unanitishia kujamba wakati mtu unaarisha. Nilijua unaondoka. Nenda, utarudi mtu kwao bwana. Hapa ndio nyumbani. Unazulula zulula unakuwa kukaa wewe yatima mkubwa wewe. Sharudi tena. Wa mwanangu, baada ya uchovu wa siku nzima na Varangati lilotoka kutokea hapa, mimi naomba nimpe fadhila zake. Nisipokupa fadhila zako mimi nitakuwa mchoyo. Kwanza baba, hongera kwa kula kile chombo. Yaani hongera sana kwa kutafuna ile mali. Yes, anataka kazi. Kwa hiyo kabla ya kazi lazima atoe nini? Atoe kazi. Sasa huko alipoenda, najua anaenda kuanzisha Varangati ukweni. Kule nipata shika nguo kuchanika. Sema nini mwanangu? Kama ingitokea amejamba vitani na maadui tungeshtuka. Oya, hapa palikuwa panajaa tope. Pamekauka hivi. Palikuwa panajaa tope familia yangu. Asikia Machibia. Kwanza mimi nawapa pongezi.
Yaani mmecheza kama Pele. Oya, la sivyo kilikuwa kinanuka. Afu kitu kingine mwanangu. Oya, yule demu wake mtamu kama mtoto wa Kimakonde mwanangu, unaambiwa kwenye 6 kwa 6 anavyojua kucheza. Mtoto mara kapeleka huku mara karudisha huku. Oya. Yaani yule yenyewe mwanangu show nilompa. Hongera. Tena nasema hongera sana mbwa wewe. Ila nilichokigundua mwanaume, hujaenda jando. Hujaenda jando. Umeona? Mpaka wanaume wenzio wanakucheka wewe ni mpumbavu. Wewe ni mpumbavu kwa sababu hujafundwa. Tosha Zawadi. Inatosha. Nini? Zawadi, mimi sijakufuata wewe. Ni wewe na shobo zako pamoja na umaskini wako ndio umetoka na huko umekuja mpaka kwangu. Sikiliza. Wewe na umalaya wako ndio ulokufunga. Wewe. Nini? Nataka nini? Niache. Machibe, ni dharau sipendi ujue. Niache. Machibe, dharau sipendi mwache. Mwache nipige kitu fali Machibe wananiache. Niache. Nikupige wewe. Niache. Machibe. Kwa hiyo, wewe ndio ujinga ulioamua kufanya. Nimeyafanya haya yote kwa ajili ya mume wangu. Na sikuwa na chaguo lingine. Pole sana. Lakini dada, kwa nini umeamua kujizalilisha namna hiyo? Yaani unaamua kutoa mwili wako kwa sababu ya mume wako apate kazi? Nampenda sana mume wangu. Sikupenda kumuona kidhalilika mitaani. Na ndio maana niliweza kutoa utu wangu kwa ajili yake yeye. Na sitaweza kumwacha dhalilike. Okay. Sawa. Cha kufanya, jaribu kuzungumza naye. Alafu kesho tukutane. Sawa. Wewe mbwa. Yaani nilivyokuona umebeba begi, roho yangu ikafurahi sana, nilijua unaondoka hiyo matombo. Eti umerudi. Kumbe ulikuwa unatingisha kiberiti tu hapa Sasa nikwambie kitu kimoja tu. Kama ulikuwa unatingisha kiberiti, basi hapa njiti zimepalama. Umesikia? Tena ushukuru tu kitu kimoja. Sababu ya huyo Zawadi. Anakuborokea sana wewe, yaani anakupenda. Lakini vinginevyo, umeshatoka, yaani kwangu hapa ukai. Mimi siwezi kufuga mwanaume kama nguruwe. Yaani nguruwe limekaa tu humu ndani. Hata siku moja. Rafiki yangu, umekosea sana. Na umemkosea sana Mapombe. Hivi uone kuwa uaminifu utakuwa umekwisha? Ni kweli Kidao unavyosema. Lakini sasa nitafanyaje shughuli yangu? Maana Mapombe amekubali kurudi nyumbani. Lakini kwa muonekano wake haiko sawa kabisa. Na sijui anawaza nini kwenye akili yake. Sio yeye tu. Hata ingekuwa wewe usingemwelewa. Sasa basi. Cha kufanya hapa mimi nitakuja kesho ili tuweze kuzungumza. Na kuheshimu najua. Mimi sio nguruwe mama. Hivi unavyojiona hapa unataka uitwe nani? Kama sio nguruwe. Una nini? Hauna lolote. Mtu upo tu. Wewe ni nguruwe. Umesikia wewe? Mama, nitakuja kuvunjia heshima. Nakwambia tena. Mimi sio nguruwe. Sasa unanipanikia? Unanipandisha sauti au unataka unipige? Nipige basi. Nipige. Baba, nipige. Nipige. Napigwa mimi. Mama, napigwa mimi. Nyumbani kwangu mimi napigwa. Mama, nakuomba usilie mama. Nisamee mimi mama. Mimi ndo mkosaji. Nisikia mama. Naomba nisamee. Usilie. Nisamee. Nisamee mwanangu. Subiri tu mimi nihame. Hapana mama. Hapa ni nyumbani kwako. Naomba nisamee mimi mama. Kweli, lakini ngoja niende kijijini nyimbaki hapa wanangu. Mama. Naomba nisamee mimi mwanao. Nisamee mamangu.
Twende ndani. Twende ndani mama. Vipi, mbona hamjaagiza chochote? Bwana Mapombe, nimeambiwa matatizo yako yote, lakini kuna swala nataka nikuulize kabla sijaendelea. Utarudi tena kazini? Mimi sitoweza kuitia kazini. Kwa hiyo nyinyi mnataka niwasaidie? Sisi tulikuwa tunaomba utukopeshe pesa ili tufanye biashara. Niwakopeshe au nikukopeshe? Sawa, nikopeshe. Sawa, lakini mimi sitakukopesha pesa, nitakupa. Hiyo pesa mimi sijakukopesha, bali nimekupa. Asante. Sisi tunaenda. Sawa, wewe tangulia, lakini nina mazungumzo na Zawadi. Kwa sasa mumeo anahitaji faraja sana, hususa ya kipesa. Nimempa shilingi 3,000 na najua atakuwa nawaza sana kwa nini nimempa shilingi 3,000, lakini hakuna tajiri hapa duniani aliyeanza juu, wote wameanzia chini. Kwa hiyo kwa sasa nakusihi, wapaswa kuwa karibu sana na mumeo, anahitaji faraja sana. Kwa hiyo umefikiria kufanya biashara gani? Kwa hiyo umeamua kuvuliwa nguo kwa shilingi 3,000, si ndio? Unamaanisha nini? Nakuuliza. Hivi huoni aibu unavyonizalilisha? Au sababu mimi maskini? Sino manake maisha yangu magumu ndio maana nafanya hivi. Mume wangu, kwa unanifikiria vibaya Mimi siwezi kukusaliti na siwezi kukudhalilisha mume wangu abadani, aslan maisha yangu yote. Zawadi, hebu njoo mara moja tuongee.
Nakusikiliza. Unajua Zawadi, wewe ni mwanangu mwenyewe wa kukuzaa, lakini mimi sitaki kugombana na wewe eti kwa sababu ya mume wako. Kwa taarifa yenu sasa, kile chumba nimeshapangisha, kwa hiyo ninawapa siku 2 tu muhame ndani kwangu. Ananiambia tumechange, dunia inatuzungusha, lakini mimi bado yule niliyemshika kwa shida. Kila status ni mafanikio, lakini macho yanaficha maumivu ya ndani, anayapaka rangi juu juu. Siku zile za kutembea bila tanauli, tulicheka njaa tukafagia njia kesho. Sasa meza imejaa, lakini viti vimepungua. Kelele za karamu zinaziba sauti ya Namira. Pigo, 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 moyo kona pigwa na majibu yasiyoeleweka. Pigo, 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 mapenzi yakipungua, maneno yanazidi kuma. Sisi binadamu kuna kupata na kukosa, hilo ulielewa. Nashindwa hata niseme nini, lakini poleni sana. Kwa hiyo mnafanyaje sasa? Hatuna cha kufanya, na ndio maana nimekuja hapa kwako, na lengo kuu ni kwa ajili ya kumsaidia mume wangu. Kama kuna sehemu anaweza kujihifadhi kwa siku 2. Sawa, ukifika nyumbani mwambie aje, mimi nitazungumza naye. Sawa, nimekuelewa. Hata kama, lakini huwezi kuchukua maamuzi peke yako wewe bila mimi kunishirikisha. Mapombe, sio kila kitu lazima nikushirikishe. Tambua mimi nakupambania wewe. Hivi nikikuacha peke yako wewe, si utaona mimi ni msaliti? Utaona mimi na roho mbaya? Haya, isitoshe hapa nyumbani tumeshafukuzwa. Mimi naweza nikabaki hapa nyumbani kwetu. Wewe utaenda wapi? Wewe unaenda wapi na kuuliza? Au unaongea tu? Mume wangu, naomba unisamehe. Sikuwa na nia kukufokea, bali tambua nafanya haya yote mume wangu kwa ajili ya kukusaidia wewe. Nakupenda. Hebu nenda kamsikilize yule bosi, hujui ana nia gani. Nenda kamsikilize, huenda kuna neema mume wangu. Maneno yanazidi kuma, sisi binadamu kuna kupata na kukosa, hilo ulielewe. Subira kwetu muhimu, saluti nasi tutashika. Pigo, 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 pigo. Unajua Mapombe, huu mji unahitaji sana kutuliza akili. Unahitaji hekima na busara. Kuna wengi wanatoka kijijini wanaamini kuja mjini na mjini ndio sehemu ya mafanikio. Rahasha. Kuna muda mwingine kijijini ndio kunaweza kuwa na mafanikio kuliko mjini. Binadamu, Mungu amewapa mafanikio tofauti tofauti. Unaweza ukawa kijijini ukafanikiwa kuliko mtu aliyekuwa mjini, lakini pia unaweza ukawa mjini ukafanikiwa kuliko mtu aliyekuwa kijijini. Huu mji unahitaji akili sana, sio nguvu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka nikushauri, kwa sababu kufanya kosa sio ujinga, bali ukilijua unaweza ukaenda ukaanza. Kwa mimi nilitamani urudi kijijini. Kwa hiyo mimi nilitaka urudi kijijini ili ukaanze upya, ujue wapi uliteleza. Kwa sababu hata ukiwa kijijini naamini utafanikiwa, lakini ukiendelea kuishi hapa mjini utaadhirika sana sana. Kwa hiyo natumaini ukiondoka kaa mbali na mji. Sawa, mimi nimekuelewa, ila naomba muda nifikirie kidogo. Labda nikutoe hofu tu. Mimi nitakugharamikia gharama zako zote.
lakini pia nitakupatia pesa kidogo kwa ajili ya kwenda kuanza maisha, kwa sababu ukiwa mgeni sehemu alafu huna pesa utaishi maisha magumu. Na budget kidogo nitakutengea ili uanze maisha, lakini katika kufikiria kwako nahitaji unipe majibu haraka sana ili niweze kukamilisha mpango wangu. Ndakupa jibu kwa haraka sana. Hakika mjini ni mipango. Leo ndio nimeamini, na watu ni wengi, ila kila mmoja anaishi kwa mipango yake. Mimi najiona kabisa nimeshafeli katika mtihani huu. Ni vyema tu nikakubali mawazo ya kuanza upya, maana kuanza upya si ujinga. Ni bora nirudi tu kijijini, sina jinsi, maana nikiendelea kukaa katika huu mji naona kabisa itaendelea kudhalilika. Kwa hiyo Zawadi, na wewe unaondoka unaenda huko, si ndio? Ndio mama, yule ni mume wangu na ninampenda sana, tena sana. Na usichokijua mama, mimi niliapa popote atakapokwenda mume wangu nitaenda naye. Hivyo nimekuja tu hapa kukuaga. Sisi kesho tunaondoka, tunaenda kujaribu maisha huko kijijini kwao, na si vinginevyo mama. Sawa, nawatakia maisha mema, lakini mwanangu, tambua maisha ya kijijini ni bora ya hapa mjini. Maana hapa mjini unaweza ukamkopa mtu yoyote na akakupatia msaada, lakini huko mnakoenda nyinyi sijui, lakini kwa vile mmeamua basi sawa. Karibu. Vipi? Umeongea na mama? Ndio, nimezungumza naye na nimemwambia kila kitu. Amesemaje? Ana kusema zaidi, anatakia safari njema huko tuendako. Sawa. Mimi nafikiri bosi ametupa nauli. Kwa kesho mapema safari inaanza. Sawa mwanangu, niko tayari. Haina budi kwanza upya. Ni kweli Mungu atatusimamia huko tuendako, amna namna. Basi kajiandae. Mbona kama si yeye, yupo tofauti na zamani. Sauti imebadilika, macho haya ningali. Nimwambie nini aelewe, chuki imejaa moyoni. Anasema niko sawa, ila vitendo vyanikataa. Wangu mimi wa pekee, aliyenijaa kichwani. Nilimpa siri zangu, akazihifadhi rohoni. Leo pesa mchukie, mateso azalani. Tulikuwa mikono tupu, lakini furaha tulipata. Pigo, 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 moyo kuna pigwa na majibu yasioeleweka. Pigo, pigo, pigo. Habarini za asubuhi wanangu. Salama. Shikamoo mama. Marahaba. Wanangu, naomba kwanza mnisikilize. Muungwana akivulika nguo lazima achutame. Mimi mama yenu leo naomba msamaha mbele yenu kwa yale yote wanangu niliokuwa nawafanyieni hapa nyumbani. Mimi nimeshatambua kwamba nyinyi ni wanandoa
siwezi kuwatenganisha hata kidogo, siwezi, maana mnapendana sana. Ila tu wanangu, niwaambie ama niwaage, mimi nimeona bora niende kijijini ili nyinyi mkae hapa mjini muendelee kuishi na maisha yenu. Mama, mimi nilikuwa naona haina haja ya wewe kuomba msamaha, maana kwanza upya si ujinga. Acha sisi tukaanze maisha mapya kijijini. Tutakuja tu kutembelea huko, na kama tumekosea sema yote, tunaomba utusamehe. Acha sisi tuende. Na mimi mnisikilize tena, mnisikilize kwa makini. Mapombe, wewe ni mume wangu. Mama, wewe ni mama yangu, na wote nawapenda. Hakuna mtu hata mmoja ambaye simpendi, na kila mtu nampenda kwa nafasi yake. Niwaombe kitu, tufungue ukurasa mpya wa maisha yetu, kwa sababu mama, kuondoka kwetu hapa nyumbani sio kwamba hatukupendi, na sio kwamba tunaenda kujitenga mbali na wewe. Hapana, bali tunaenda kijijini ili kuzichanga karata zetu upya, kuyaanza maisha yetu upya. Lakini huko tuendako mama, tutakuwa pamoja na wewe, tutakuombea na tutakuwa tunakuja kukusalimia mama. Wewe turuhusu tu twende mama, na wala usijisikie vibaya. Sisi ni watoto wako, tunakupenda mwanangu. Tambua wewe ni mtoto wangu wa pekee, nakupenda sana. Ila kwa vile haya ni maisha yako na umeamua wewe na baba mwende kijijini, basi nawatakia kila la heri, mkaishi maisha mema, muishi na watu vizuri. Asante mama. Ubaki salama mama. Amina. Kwaheri mama. Asante. Mbia tumechange, dunia inatuzungusha, lakini mimi bado yule niliyemshika kwa shida. Kila status ni mafanikio, lakini macho yanaficha maumivu ya ndani, anayapaka rangi juu juu. Siku zile za kutembea bila tanauli, tulicheka njaa tukafagia njia kesho. Sasa meza imejaa, lakini viti vimepungua. Kelele za karamu zinaziba sauti ya